follow on Instagram, Facebook, TikTok. Ya kutokomeza kabisa ugonjwa wa malaria, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakuwa na asilimia sufuri katika wilaya yetu ya Urambo, lakini vile vile sufuri kwenye lengo ya kitaifa. Sasa niwaombe sana wananchi, vyandarua hivi tunavyovitoa leo, naomba sana nanda wasi sikatumike vizuri. Tuache imani hizo ambazo wengi wanasema kwamba sijui vinatumika kwa ajili ya nini. Imani hiyo sio imani nzuri. Naomba mwe kidogo inaongoza kwa masuala ya malaria, na tuna mbu ambao wanasababisha kwenda kugawiwa vyandarua. Ni Mwajuma Saidi. Mwajuma Saidi, pokea